Tuna muda mzuri wa kuingia katika neno la Mungu. Naomba sasa uchukue Biblia yako, na kama unapenda kuandika uchukue pia daftari lako kwa ajili ya kuandika. Tumekuwa tunatembea na somo la muhimu sana ambalo limekuwa na kichwa kinachosemaje kanisa la Mungu? Mungesema kwa sauti kubwa basi, kwa sababu mna nguvu ya Mungu ndani yenu. Linasemaje somo? Kumuishi nani? Kumuishi Kristo. Ni somo ni neno la mwaka tulipewa kwa ajili ya 2025, na ikampendeza Mungu katikati ya mwaka huu tukalianza kama somo. Namshukuru Mungu kwamba awamu ya kwanza ya hili somo, sehemu ya kwanza ya hili somo tulihitimisha Jumapili iliyopita, na awamu hii ya kwanza ilihusisha zaidi kutokea kwenye moyo wa Mungu, kutokea kwenye maono ambayo Mungu alikuwa nayo moyoni mwake kabla hata hajaanza kuumba, na tukaona kwamba alikuwa nalo moyoni kwamba tumuishi Kristo, watu wake wamuishi Kristo. Kwa lugha nyingine, Kristo aishi ndani ya watu wake na watu wake waishi ndani ya Kristo. Yalikuwa ni maono ya Mungu toka kabla ya kuweka msingi wa ulimwengu, na tukaliangalia hivyo kutokea huko mpaka Mungu alivyoanza mchakato katika mlima Sinai wakati wa Musa, na tukaendelea mpaka Kristo alipokuja kama Mungu aliyechukua mwili, kama Mungu aliyevaa mwili wa kibinadamu, akawa mwanadamu, akaishi katikati ya wanadamu. Na tukaendelea mpaka Kristo alivyokamilisha yale ambayo Mungu alikusudia kwamba atayafanya sawa sawa na moyo wake. Haleluya, haleluya kanisa. Tukaona Kristo, Mungu akavaa mwili, Mungu akaishi katikati ya wanadamu kama mwanadamu, na akala na kunywa kama wanadamu, na akapata yote ambayo yanawapata wanadamu, akateswa kama wanavyoteswa wanadamu, akapita kwenye majaribu kama wanavyopita wanadamu. Biblia inasema alijaribiwa katika mambo yote pasipo hata kutenda dhambi. Haleluya. Akapita katika hayo. Mungu akaenda msalabani kama mwanadamu, akasurubiwa pale msalabani, akafa, akazikwa. Biblia inasema alienda pande za mwisho za kule chini. Alienda, Efeso mlango wa 4 inatuambia alienda pande za chini sana kule kuzimu. Alienda pande za chini mpaka kule mwisho anakoishi shetani na nguvu za giza, anakoishi roho ya mpinga Kristo, kama ambavyo inaonyeshwa katika kitabu cha Ufunuo, na malaika wote wabovu. Akaenda mpaka kule chini ili kuwe hakuna kitu alichosaza chini. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso mlango wa 4 kwamba yeye aliyeshuka mpaka pande za chini sana sana, akawa hakubakiza chochote cha kushuka zaidi, akagota pale chini kabisa. Biblia inasema yeye ndiye aliyepanda mpaka mwisho wa zile mbingu kabisa, ili afunike vitu vyote kwa uwepo wake na utawala wake na nguvu zake, naye ni Kristo Yesu. Haleluya. Akashuka, akafufuka siku ya 3. Baada ya kufufuka akadhihirika kwa wanafunzi wake kwa siku kadhaa, alafu baada ya hapo akapaa, akatukuzwa. Akapaa katika kiti chake enzi cha mkono wa Mungu wa Baba, na kule akatukuzwa. Yesu Kristo akatukuzwa. Haleluya. Ndiko tuliko malizia, kwa sababu baada ya kutukuzwa Biblia inatuambia akafanyika roho. Adamu wa pili na wa mwisho akafanyika roho inayofanya nini? Inayohuisha. Ndiko tulikomaliza. Kwa hiyo zoezi, mchakato wote wa Mungu, ratiba yote ya Mungu inatuonyesha sasa ilikamilika, ilitimilika. Kama ni Mungu kukunja 4, sasa anaanza kukunja 4 kwa sababu alikamilisha yote. Haleluya. Haleluya kanisa. Sasa leo
Nataka tuanze sehemu ya pili ya hili somo. Nimesema ile ilikuwa sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni uhalisia wa maisha ndani ya Kristo. Kwa lugha nyingine ni utendaji wake sasa. Tunaishije? Tunamshije Kristo? Ameshamaliza yote. Haya aliyamaliza miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Haya Yesu aliyohitimisha mpaka na kupaa na Roho akashuka kuja kulizindua kanisa, yalifanyika zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Sisi tuko leo tumeokoka, wengine wanakuja kesho, wengine walishakuja. Hili jambo linakuwaje halisi kwao? Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Hili jambo linakuwaje halisi kwetu? Na tutaenda kuliona sasa kwamba katika uhalisia wa maisha Kristo anayatimiza sasa ndani yetu yale aliyoyakamilisha katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu wakati mpaka wanampeleka msalabani, hamna mtu aliyejua ni kwa nini wanampeleka msalabani. Wanadamu walijua wanamsulubu kwa sababu amejifananisha na Mungu, Biblia inasema. Lakini Mungu alikuwa anakamilisha ratiba yake. Biblia inatufunulia ratiba Mungu aliyoikamilisha. Na baada ya Yesu kuyakamilisha hayo, sasa bi yake ni Yesu Kristo kuyatimiza sasa haya aliyoyakamilisha yote. Kwa yeye kuvaa mwili wa mwanadamu, kwa yeye kuishi kama mwanadamu, kwa yeye kwenda msalabani, kwa yeye kufa na kwenda kuzimu, kwa yeye kufufuka kutoka kuzimu, kwa yeye kupaa mbinguni, na kwa yeye kutukuzwa. Ni yale jumla ya mafanikio yote, jumla ya kila kitu kilichofanikiwa kutokana na hizo hatua. Yesu Kristo leo hii anayatimiza sasa ndani ya watu wake, kwa sababu alifanyika roho yushayo ili aweze kuingia ndani ya watu wake, kama tulivyoona somo lililopita. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Kwa hiyo somo hili linategemewa litakapofika mwisho litajibu maswali. Kuna maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa huko nyuma na sikuyajibu kwa sababu nilijua kuna wakati wake utafika. Na somo hili la hatua hii ya pili ilikuwa linaenda na ile semina niliyokuwa natembea nayo kwenye zone. Alafu nikaona lililobaki hili kwa sababu lilikuwa limechelewa na hili likawa linakaribia, nikasema basi afadhali yaunganishwe kwa sababu ni lile ambalo ningepita nalo kule, ila hapa nitapita nalo kwa upana zaidi. Haleluya. Somo hili likifika mwisho linajibu swali ambalo limekuwa linaulizwa na watu mbalimbali kwamba sasa kama Yesu amefanya hayo yote msalabani, Yesu kachukua dhambi zote, Yesu kamharibu ibilisi, Yesu kashinda kifo na mauti, Yesu kaleta upya wa maisha, Yesu kasurubu kale, Yesu alikamilisha yote tunaambiwa pale msalabani. Sasa leo mbona bado inaonekana kama watu wanapelea kuyaonyesha waziwazi haya ambayo Yesu alishayafanikisha pale msalabani? Mbona inaonekana kama dhambi bado zipo zinawasumbua? Mbona inaonekana kama mauti inasumbua watu? Mbona inaonekana kama shetani naye anasumbua watu? Mbona inaonekana kama kale bado ipo inasumbua? Maswali kama hayo niliyapata sana wakati wa semina za zoni na yamekuwa naulizwa. Sasa somo hili kiutendaji sasa linaenda kujibu hayo maswali yote hayo. Muhimu ni kujiachilia moyo wako, Roho Mtakatifu akuhudumie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali pa kuanzia ni kugonga muhuri uliotulia kabisa juu ya kwamba Yesu Kristo alifanyika roho na akaingia kuishi ndani yetu. Na leo kama muda utaruhusu nitaelezea pia ni kwa nini ilikuwa ni lazima aingie ndani yetu kama roho. Ni kwa nini ilikuwa lazima aingie ndani ya waliomwamini? Kwa nini ilikuwa lazima? Kwa nini hakupaa tu akaenda mbinguni alafu Mungu akamtuma Roho Mtakatifu alafu Roho Mtakatifu akaendelea kufanya wajibu mwingine kama roho wa Mungu? Kwa nini ilikuwa ni lazima Yesu Kristo mwenyewe kwa roho aingie ndani ya watu waliomwamini? Kwa nini ilikuwa ni lazima? Hivyo hayo mambo mawili, uhakika wa kwamba Yesu Kristo alifanyika roho
uhakika kwamba Yesu Kristo alifanyika roho, na uhakika wa kujua kwa nini ilikuwa ni lazima aingie ndani yetu. Hayo Mungu atujalia neema, tutayaweka msingi leo, ili baada ya hapa tuende kwa ujasiri mbele ya somo hili, tuende na uhakika na tuanze kuvuna kadiri tunavyoendelea. Hili somo kama nilivyosema ni la utendaji, ni la uhalisia. Kwa kila tunapopiga hatua lazima kuwe na kitu kwenye maisha yako ambacho unakipigia hatua. Sio kwamba ni jambo la kwenda mpaka tufike kule alafu tugeuke tuseme sasa umepata nini? Kila hatua lazima upate tofali la kuondoka nalo na kuliweka kwenye maisha yako. Ukiondoka hapa hujapata tofali la kujenga kwenye maisha yako, ujiulize vizuri mbele za Mungu kushida iko wapi, kwa sababu Mungu amekusudia kila moja, kila somo litakapokuwa linapita utoke na angalau tofali moja kama hukupata mawili, ambalo utaenda nalo kuliishi kwenye maisha yako. Hebu tumaadhimishe Kristo. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana hata ukiona nimerudia mistari michache ya Jumapili iliyopita, ni kwa uhakika wa kwamba tukitoka hapa tunaenda vizuri. Tena kama Mungu akitupa neema leo tutalifanya, asipotupa neema leo tutaangalia juma linalokuja kwamba, au wakati mwingine utakao kuja, tuweke vizuri pia hili la kwamba Yesu Kristo ni roho inayoishi ndani yetu. Halafu hapo tunaona kuna roho wa Mungu. Hapo tunaona kuna Roho Mtakatifu. Sasa je, kuna roho wawili au kuna roho watatu? Hilo nalo tunaliweka vizuri, ili tunaposonga mbele kusiwe na mchanganyiko, wala kusiwe na mtu yote kupata kizunguzungu, wala mtu yote kuja kukutuhumu. Mbona sasa nyie mna roho wawili? Mbona mnafundisha roho watatu? Hapana. Hilo nalo tutaliweka sawa sawa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa la Mungu. Sasa tunaenda kuanza. Tutakuwa na mistari mingi kidogo ya kusoma, lakini mingi nitakuwa nasoma haraka mimi ili kwenda haraka. Michache nitakuomba wewe uweze kusoma. Na kama kawaida, hebu tuanzie pale tuliko ishia juzi. Tuanze kwanza wa Korinto wa kwanza mlango wa 15. Tulikuwa hapo juzi. Korinto wa kwanza, tuende hapo wote. Mlango wa 15 mstari ni wa 45. Okay. Okay. Mlango wa nikianzia mstari wa 20 na 43 anatoa nuru kidogo, lakini nalenga 45. 43 anasema hupandwa katika aibu hufufuliwa katika fahari, hupandwa katika udhaifu hufufuliwa katika nguvu. 44 hupandwa mwili wa asili. Haleluya. Hupandwa mwili wa asili hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Yesu alipandwa na mwili wa asili pale kaburini. Yesu alipandwa na mwili wa asili. Na kanuni hapa inasema huwa unapandwa mwili wa asili alafu unafufuliwa mwili wa roho. Na anasema ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia upo. Sasa mstari wa 45a. Kanisa tuwe pamoja na wenye watoto muwakae nao vizuri. 45a unasema 1 2 3 go. Mnasoma nyie? Turudie 1 2 3 go. Haleluya. Kwa hiyo tuliona kabisa ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akafanyika
akawa ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa kiumbe aliye hai. Adam wa mwisho hapa ameandika ni roho yenye kuhuisha. Lakini basi tulipita juzi tukasema maana halisi ambayo imetafsiriwa kwenye Biblia zingine ni kwamba Adam wa mwisho akafanyika. Hebu sema akafanyika. Kanisa sema akafanyika. Adam wa mwisho ambaye tunajua ni Yesu Kristo akafanyika roho yenye kuhuisha. Haleluya. Kwa hiyo tunamuona Yesu Kristo akiwa amezaliwa kama mwanadamu kutoka katika tumbo la Mariamu. Akaishi kwa mwili wa asili. Akaishi kwa mwili wa kibinadamu. Alafu akasema roho hajaja kwa sababu hajatukuzwa. Tulipita yote hayo. Lakini tunaona baada ya kukamilisha yote, Biblia inasema akafanyika roho inayohuisha. Kwa hiyo Yesu Kristo kuanzia alipofufuka akapaa akatukuzwa, Yesu Kristo alifanyika roho yenye uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema tutasoma mistari mingi na muwe na amani. Hebu twende Wakorintho wa pili. Hapo Wakorintho, hebu twende Wakorintho wa pili. Ni nyuma, ni hapa tulikuwa wa kwanza, rudi nyuma tu. Wakorintho wa pili mlango wa 3. Tunaangalia kwamba tunaimarisha ule msingi kwamba Kristo alifanyika roho na Yesu Kristo ni roho, na Yesu Kristo anaishi ndani ya watu wake waliomwamini kama roho ya Yesu Kristo. Alafu tutaona pia ni kwa nini ilikuwa ni lazima aingie ndani ya watu wake. Haleluya. Kwenye Wakorintho wa 3, Wakorintho wa pili mlango wa 3 tumefika. Mstari wa nitaka nianze juu kidogo, lakini hebu nianzie mstari wa 12, lakini lengo ni kutaka kukufanya uone tu kwamba tunaongea habari za Kristo. Unataka uwe na uhakika tunaongea habari za Kristo. Mstari wa 12 anasema, basi kwa kuwa tunatumaini la namna hii, twatumia ujasiri mwingi. Nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. Mstari wa 14, ila fikira zao zilitiwa uzito. Kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo agano la kale, utaji huo wakaa. Yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika nani? Huondolewa katika Kristo. Kabla sijaendelea nieleze kidogo hapo. Musa aliingia mbele za Mungu, alikuwa anaingia mbele za Mungu. Alikaa mbele za Mungu kule mlimani siku 40. Biblia inasema alivyorudi, kwa sababu ya kuwa mbele za uso wa Mungu, kwa sababu ya kumulikwa na ule utukufu wa Mungu kwa siku hizo 40. Biblia inasema Musa aliposhuka, alishuka uso wake unang'aa kama mwezi. Unang'aa kama mwezi unaoakisi nuru. Kwa hiyo ile amefika, anaona watu wanapiga chenga, wanakimbia. Anawakaribia watu, anakula kona. Anamkaribia, anakula kona. Sasa kuna shida gani imetokea? Kwa sababu hajioni. Wakamwambia Musa, uso wako unawaka. Musa, uso wako unawaka. Hatuwezi kukaribia sisi. Ndio akapata hekima, akatengeneza utaji. Akavaa kitambaa fulani wanavaa Waarabu. Simeshaona Waarabu, watu wa Mashariki ya Kati, Waarabu wanavaa kitambaa fulani wanajifunga na utepe hivi. Mnakumbuka Alafu kile kitambaa kinashuka hivi. Alafu kinaenda. Sasa kile kinachoshuka hivi ni wamekichukua kama utamaduni sasa. Lakini kile kinachoshuka hivi ndio kinaitwa utaji. Na ilikuwa na maana ikikishuka hivi kinazuia, kwa sababu kilichokuwa kinang'aa kwa Musa ni ili paji. Inashuka hivi, inazuia lile paji watu wasione tena. Watu wanasema afadhali bwana wanamkaribia kwa sababu amepafunika. Lakini Biblia inasema akitaka kwenda kwenye hema ya kukutania, akitaka kwenda kukutana na Mungu kwenye hema ya kukutania, ili akiingia kwenye hema ya kukutania alikuwa ananyanyua ule utaji
ili aongee na Mungu ana kwa ana. Haleluya kanisa. Sasa akasema kwa sababu ya hayo mapokeo, hata hivi leo watu wakiamua kuingia kwenye Torati ya Musa badala ya Kristo, wakiingia kwenye Torati ya Musa, utaji ule unawakalia kiroho, hawakali kimwili tena, unawakalia kiroho. Kwa hiyo hawezi kupata ufunuo wa kimungu. Lakini kumbe kuna kitu walikuwa hajafunuliwa, ambacho anasema haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ilitakiwa wafunuliwe kwamba katika Kristo, ukisha kuja ndani ya Kristo, utaji ule unaondolewa, alafu unaonana na Kristo ana kwa ana, uso kwa uso. Haleluya. Tuko pamoja hapo eh? Kama umeelewa hivyo tunaendelea. 15. Akasema ila hata leo Torati ya Musa isomapo, utaji huikalia mioyo yao, kwa sababu Torati ya Musa sio neno la Kristo, sio Kristo. Kule ni Torati ya Musa imeshaandikwa. Sasa 17 tunaendelea. Hebu 17 tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Anasema hivi, mstari wa 15, naomba tuende tunaanza kufundisha sasa. Mstari wa 16 amesema, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Swali, ni Bwana yupi huyu aliyeandikwa hapa kwamba wakimgeukia utaji huondolewa? Tamka tu kama unajua, kwa sababu ameandikwa hapa juu. Haleluya. Hapa juu kuna mtu ambaye Biblia imesema wakimgeukia utaji unaondoka. Huu mstari wa ngapi? Wa 15, wa 14. Wa 14 Biblia anasema, kwa maana hata leo hii wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo wakaa. Alafu anaendelea, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika nani? Kristo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye wakimgeukia utaji ule unafanya nini? Unafanya nini kanisa? Unaondolewa. Sasa hapa 16 anasema, lakini wakati wote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Huyu Bwana ni nani? Huyu Bwana ni nani, watumishi wa Kristo? Ni Yesu Kristo, kwa sababu ndiye ambaye tumeambiwa kwamba wakati wote wakimgeukia Kristo utaji unafanya nini? Unaondoka. Kwa hiyo sasa hapa wanaambiwa wakati wote watakapomgeukia Bwana utaji unafanya nini? Unaondoka. Tuko wote kanisa la Mungu. Hapa ndipo tunaweka zege vizuri, kwa hiyo ni vizuri kuelewa. Kwa hiyo tunaona kwamba Bwana ndi Kristo. Bwana anayetajwa hapa ni nani? Kanisa la Mungu. Bwana anayetajwa hapa ni nani? Ni Kristo. Liingie, lizami, kwa sababu msingi huu ndio utakaochanja nao mbuga mbele sana. Kwa hiyo sasa usipotulia vizuri hapa itakuja kuwa shida. Sasa kama tumeshajua Bwana anayetajwa hapa ni Kristo, twende mstari wa 17 sasa. Mstari wa 17 anasema, basi nini? Nyie wote kwenye Biblia. Basi usiendelee. Basi Bwana. Tunaenda na Bible study hapo. Ndio maana nikapozi kidogo. Hili neno Bwana, hebu angalieni kwenye Biblia zenu limekaaje. Unajua wakati mwingine tukienda na Bible study inapendeza. Hili neno Bwana kwenye Biblia zenu likoje? Liko kawaida? Liko kama maneno mengine? Lina kitu gani? Herufi kubwa, hiyo ni sawa. Mungu akubariki mama, herufi kubwa ikiwa na maana kwamba ni anaongelea habari za Mungu, si ndio eh? Lakini kingine ambacho kiko kwenye hilo neno Bwana, alama za nini? Za kufunga na kufungua nini? Semi. Kuonyesha kwamba hilo neno ni amelikopi mahali. Anasema hili Bwana mliloliona sehemu fulani. Kwa hiyo anasema hili basi Bwana, hili neno Bwana tuliloliona kwenye mstari wa 16, anasema hilo neno Bwana mliloliona kwenye mstari wa 16 ambalo tumesema ni nani? Ambalo tumesema ni nani pale kwenye mstari wa 16? Kristo. Tuko pamoja eh? Ndio maana tunaenda na Bible study hapo. Kwa hiyo pale kwenye mstari wa 16 tumeona Bwana ni Kristo, kwa sababu ndiye ambaye utaji ule huondolewa. Sasa hapa 17 anasema sasa Bwana ambaye mmeliona hapa nyuma, ameweka alama za kufunga na kufungua, anasema ndiye nani?
ndiye nani? Kwa hiyo Kristo ndiye nani? Hebu tumaadhimishe Kristo kama tumepata huo ufunuo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema basi Bwana ndiye roho, lakini alipo roho wa Bwana. Kwa hiyo Bwana tumeshaona ni nani? Twende polepole hata kama tutaenda polepole. Bwana tumeshaona ni nani? Bwana kule mwanzo tumeona nani? Ni Kristo. Alafu tukaambiwa basi Bwana ndiye roho. Tukaambiwa huyu Bwana ambaye ni Kristo ndiye nani? Ni roho. Alafu tunaendelea hapa mbele akasema sasa huyu Bwana ambaye ni Kristo ambaye ni roho, anasema lakini alipo roho wa Bwana, si ndio Roho wa nani? Roho wa nani kanisa? Kwa hiyo kama Bwana ni Kristo, kwa hiyo hapa tunasema roho wa nani? Wa Kristo. Wangapi wamepata ufunuo? Hebu tumaadhimishe Kristo kama tumeupata. Haleluya. Kwa hiyo anasema lakini alipo roho wa Bwana, yani roho wa Kristo, hapo ndipo penye nini? Uhuru. Kwa hiyo watu wakiwa ndani ya Kristo wanapata nini? Uhuru. Haleluya. Sasa namalizia mstari wa 18. Anasema lakini sisi sote. Sasa anarudi kwetu. Yani pale alikuwa anaeleza habari za Musa na namna utaji ulivyokalia. Sasa anarudi kwetu kama kanisa sasa. Amen. Hebu tuangalie mstari wa 18 kwetu kama kanisa. Anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa nani? Aliye nani? Na huyu Bwana ni nani? Kristo aliye nini? Tumaadhimishe Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni zege tunaweka kwamba Biblia iko wazi kwamba Yesu Kristo ni roho inayohuisha, na hii roho ndio inayokaa ndani ya wote waliomwamini Kristo. Tutakuja kuona ni kwa nini ilikuwa ni lazima hii roho ya Yesu Kristo ikae ndani ya waliomwamini. Haleluya. Sasa tukitoka hapo, hilo neno Bwana kama tulivyoona maana yake hapa, likariri, lishike, tunaenda sehemu fulani mtaona likifanya kazi pale. Usilisahau hapa, sitarudi, lakini hebu lishike vizuri tu. Lishike vizuri. Tunaenda kwenye Wakorintho wa kwanza. Tunaenda kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 6. Ukiwa umeshikilia kwa pani hilo neno Bwana, au umelishikilia mahali fulani pazuri, usilisahau kwa sababu linaenda kutumika huko. Wakorintho mlango wa 6 tumefika. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 tumefika, kanisa la Mungu. Wangapi wamefika? Haleluya. Wangapi wamefika? Mungu awabariki nyote, ni vijana wazuri sana wa Mungu, ni watoto wazuri sana wa Mungu. Na kama una Biblia endelea kujitahidi uwe na Biblia. Ni kipindi cha kuchanja na Biblia kuliko kawaida. Ni kipindi ambacho tutachanja na maandiko isivyo kawaida. Kwa hiyo ni lazima ujiandae kuwa na Biblia. Kuanzia hapa na kuendelea tutachanja kweli na Biblia, Bennett, bampa kwa bampa. Hakuna kuongea mambo jumla. Kila jambo tutalifuatilia hatua kwa hatua, kina kwa kina, pointi kwa pointi, yodi kwa yodi, mpaka kila kitu kiwe wazi. Ukishika kitu unakuwa na uhakika kitu nimeshika ni cha Bwana. Hebu tumaadhimishe Mungu. Haleluya. Twende Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 kama amefika. Naanzia mstari ule wa mstari wa 14. Mstari wa ngapi jamani? Haya. Sasa mstari wa 14, hebu muusome nyie kwanza, ni mfupi, unaeleweka. 1 2 3 go. Nukta. Anasema naye Mungu alimfufua nani? Kwa hiyo Bwana ambaye Mungu alimfufua nani? Kwa sababu hamna mwingine aliyefufuliwa, si ndio? Ndio maana nilikwambia uhame na ile Bwana. Nilikuwa na maana itafanya kazi sana hapa. Haleluya. Kwa hiyo tunaona naye Mungu alimfufua nani?
Bwana, ambaye ni nani? Kristo. Sasa tunaendelea. Mstari 15 anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? La hasha. Hapa ametoka mahali ambapo alikuwa anakemea ukahaba na uasherati katika kanisa. Kwa hiyo anaeleza tatizo linalotokea kwa watu wanaofanya vitendo vya ukahaba na uasherati na uzinzi. Kuna tatizo kubwa linalotokea. Sio somo la leo, lakini ni vyema ungejua kwamba kila unayeingia kufanya naye uzinzi, kila unayeenda kufanya naye uzinzi, Biblia inasema unaungwa naye kama kiungo chake. Unaungwa naye. Ni jambo la rohoni. Mungu anatufuchuliwa. Kwa jinsi ya mwili unaenda unaoga, unapaka mafuta, unaona mambo yako sawa. Mungu anakuambia kwa jinsi ya roho umebaki umeungana naye. Umefungua lango lako la ulimwengu wako kwenye moyo wako, umeungana naye. Kwa hiyo vitu vinaweza vikatoka kwake vikaingia kwako, na vikatoka kwake vikaenda kwake bila ruhusa. Bila ruhusa. Yaani Mungu ni siri ya Mungu ameumba. Mungu anajua kwa nini kaumba hivyo. Kwamba unapoingia kufanya uzinzi na mtu ambaye sio mwenza wako wa ndoa, lile tendo la uzinzi Mungu anajua aliweka siri gani lile tendo linalofanyika pale. Linapofanyika kuna lango la maisha yako ya ndani ya moyo linafunguka kwake na kwake linafunguka kwako. Linakuwa kama ni bomba limeunganika. Sikiliza ufunuo wa Roho. Haleluya. Linakuwa kama ni bomba limeunganika. Taarifa zako na mambo yako yanaweza kahamia kwake, na ya kwake yakafanya nini? Yakahamia kwako. Kwa hiyo kwamba ya kwake yana hasi nyingi sana, ni malaana kwenye ukoo, kwenye kila kitu, yanahamia kwako. Kama kwako kuna mambo mazuri Mungu alikuwa ameyaweka ndani yako, naye yanahamia kwake. Kuna kwa mchanganyiko maalum. Hamna naye yetu amefanikiwa. Ya kwako umechanganya na ya kwake amechanganya na kwako, basi mnaachana, mnasema kila mtu aende zake, lakini hamna kwenda zake. Katika roho mabomba yamebaki yameungana. Hata akienda Shinyanga na ukaenda Bukoba, mabomba yamebaki yameungana katika roho. Sasa piga picha umefanya hivyo kwa watu 10. Piga picha umefanya hivyo kwa watu 50. Piga picha umefanya hivyo kwa watu 100. Ni mabomba mangapi umeunganika nayo, na taarifa zako zinasambana, nyingine zinakuingilia pasipo wewe kufanya maamuzi, nataka au sitaki, yanaingia tu. Hebu piga mahesabu hayo. Ndio maana Mungu alisema mke mmoja mume moja, na uzinzi usiwepo. Kwa sababu sasa yule mmoja mabomba yanaungana, unahamisha vya kwako na hamisha vya kwake, vinachanganyikana, vinakuwa kitu kimoja. Baada ya muda wote mnakuwa mwili mmoja. Hamna naye mlaumu mwenzake, hamna naye mkasikia mwenzake, vyote. Kwa sababu wakitaka kukasikia, mwambie ulivonavyo bwana, ujue kwamba vimetoka kwangu, na ulivonavyo vingine vimetoka kwako. Kwa hiyo hamna kulaumiana, tutembee mdogo mdogo katika Bwana. Haleluya. Haleluya, tumaadhimishe Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sasa Kristo anatoa mtumishi wa Mungu hapa anatoa ufunuo wa Roho. Anasema, je, hamjui? Walikuwa hawajui, kama ambavyo baadhi yetu tulikuwa hatujui mpaka sasa hivi kwa alivyotufunulia kwamba kuna vitu tunaungana. Na ndio maana kama ulipata hasara ukafanya uasherati huko nje kabla hujaingia kwenye ndoa, na ukaja kuokoka ukapata neema ukaingia kwenye ndoa, unahitaji neema ya kazi ya ziada ili ndoa yako ikae sawa sawa. Kwa sababu ya upya wa maisha ya Kristo, kuna namna ambayo Roho Mtakatifu anaweza kukunguza ukatengeneza mambo yote yakakaa vizuri, mkaendelea sawa. Tatizo kubwa linatokea kama yametokea tayari uko ndani ya Kristo. Kwa sababu sasa hapo biashara ni ngumu zaidi. Lakini huko tusiende kwa sababu sio somo la leo. Lakini anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuviunga na kuvifanya viungo vya kahaba. Anakuambia tayari huwa unakuna kuungana pale. Anasema la hasha, hiyo biashara haiwezi kufanyika. Amen. Amen kanisa. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Mstari wa 16 anaendelea. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa, haleluya. Anasema au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba amekuwa kitu gani? Amekuwa mwili mmoja naye. Yaani wewe uko kwenye ndoa yako sawa, baadaye ukachepuka ukaenda kwa kahaba, alafu ukaungana naye mkawa mwili mmoja.
Alafu narudi kwa mwenzako, mko mwili mmoja. Alafu kakahaba mwili mmoja. Ni mili mingapi muungana nayo? Ndio maana ndoa yako inakuwa ngumu sana. Ndio maana huwezi kumpenda tena mwenzi wako wa ndoa vizuri, kwa sababu tayari umengodika na wengi mno. Na wengine sasa makahaba wanaenda kwa waganga, wanaenda kila anakoenda kwa waganga, akipokea vitu vinapita kwenye ile bomba vinakuingilia wewe. Unashangaa kiroho chako hakikui. Unataka kupiga hatua, unarudishwa nyuma. Unataka unawekewa mikono bandika bandua, unaenda ukipanda kidogo, baadaye ile ameenda kwa mganga. Wala hakuwazie, anafanya vya kwake, lakini bomba zimeunganika vinakuja kwako. Kwa ni hatari. Kwa kama uko hapo umeokoka na ulisha teleza ukaingia kwenye uzinzi, basi ni vizuri roho Mungu akakuongoza, huduma ikafanyika ili ndoa yako ikae vizuri kama uko kwenye ndoa, lakini pia uweze kuwa na ushirika mzuri na Bwana, kwa sababu Bwana anapokuona umechafanya kiungo chako kuwa ni kiungo cha kahaba, halafu na wewe ni kiungo chake, tayari mahusiano sio mazuri tena. Hapa ni lazima kukata kile kiungo ulichounganika na kahaba. Hapo panahitaji hekima na uongozi wa Roho Mtakatifu wakati. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Tunaendelea. Kwa hiyo amesema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja kwenye ndoa sasa takatifu. Sasa naondoka hapo. 17 ndiko nikokuwa nalenga. Haleluya. 17 ndiko nikokuwa nalenga. Naomba sasa tujiandae tusome wote kwa pamoja kwa sauti nzuri kabisa. 1 2 3 go. Haleluya. Kwa kuwa na muamini Mungu nyie ni watakatifu msio sahau. Mstari wa 14 tumesema, tumeona naye Mungu alimfufua nani? Bwana. Tumeona pale. Na tukasema huyu Bwana aliyefufuliwa nani? Na hapa 17 amesema lakini yeye aliyeungwa na Bwana. Kwa hiyo huyu Bwana ni nani? Kristo. Kwa hiyo yeye aliyeungwa na Kristo amekuwa roho moja naye. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe ni roho, umeungwa na Bwana, ukaa roho moja naye, ina maana huyu uliyeungwa naye ni nini? Ni roho pia. Tumaadhimishe Kristo kama tuko pamoja. Haleluya. Tumesema tunasoma mistari vizuri ili tuwe na uhakika zege likisha koma limekoma. Sasa hebu twende Warumi mlango wa 8. Fungua Warumi mlango wa 8. Warumi mlango wa 8. Tuone tena pointi nyingine inayotuelekeza. Warumi mlango wa 8 kama tumefika, tuangalie taanzia mahali fulani. Ingaje sikutaka tufike huko juu sana, lakini natamani tuone kwamba kuna shida ambayo inakemewa hapa, kwamba ikiwepo iwezekane watakatifu kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari ule wa 5 anaeleza kitu fulani. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Nasoma tuko pamoja. Mstari wa 5 anasema hivi, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui na juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa ufupi sana, anapoongelea habari za kufuata mwili na nia ya mwili, anaongea habari za kufuata ule utu wa Adamu. Kwa ufupi sana ili kuelewa, anaongea habari za kuishi kwa kufuata utu wa Adamu. Kuishi kama Adam anavyoishi au alivyokuwa anaishi. Kuishi kama ulivyokuwa unaishi kabla hujaokoka.
kufanya maamuzi ya maisha yako na kuenenda na maisha yako kwa kutegemea maamuzi ya milango mitano ya fahamu. Kile unachoona, kile unachosikia, kile unachopapasa, kile unachonusa, kile unachoonja, hivyo vyote ukivijumlisha vinakufanya kufanya maamuzi na sio kwa jinsi ya roho. Anasema wale wanaoishi kwa kufanya maamuzi namna hiyo hawawezi kumpendeza Mungu. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Biblia inasema hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini akasema wale wanaoishi kwa kurudi rohoni, wakafanya maamuzi kwa taarifa zinazotoka rohoni, sio kwa taarifa zinazotoka huku nje. Taarifa za nje unaziona, lakini unarudi rohoni. Rohoni kunasemaje? Rohoni kunasema songa mbele. Unasikiliza kwenda mbele, hausikilizi zile radi za huku nje. Rohoni kunasema usiende. Rohoni kunasema usiende, huangalie ukaribisho unaopata huku nje. Wale wanaoenda kwa kufuata roho, anasema hao ndio wanaompendeza Mungu. Haleluya. Sasa nimetoa utangulizi ili tujue tunakoenda, lakini nakoenda tunaanzia mstari wa 9. Haleluya. Mstari wa 9 anasema hivi: lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata nini? Roho. Mstari unaofuata hapo baada ya hiyo nukta, hebu tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, go. Anasema lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo sio wake. Labda hii sentensi tuinyambulishe zaidi. Anasema lakini kama kuna mtu yote ambaye hana roho wa Yesu Kristo, huyo sio wa Yesu Kristo. Ndio maana yake. Haleluya. Haleluya. Anasema ili uwe wa Yesu Kristo ni lazima uwe na roho ya ndani ya Yesu Kristo. Kanisa tuko pamoja? Kanisa tuko pamoja? Ili uwe wa Yesu Kristo, ili uwe ni wa Yesu Kristo, uwe ni mshirika wa Yesu Kristo, uwe ni kiungo cha Yesu Kristo, uwe ni mali ya Yesu Kristo, uwe ni wa ufuzao wa Yesu Kristo, anasema ni lazima ndani yako kuwe na roho ya nani? Mbona mnasema wachache? Lazima ndani yako kuwe na nani? Na roho ya Kristo. Nimesoma hiyo ili tuanze kuona ni kwa nini ni lazima kuwa na roho ya Yesu Kristo ndani. Kwa nini ni lazima? Sababu ni zaidi ya hapa. Hapa inatuonyesha usipokuwa na roho ya Yesu Kristo, wewe sio wa Kristo. Na unajua hii ya kuwa wa Yesu Kristo ni muhimu. Hebu niende chapu. Tuende wa Galatia, nikuonyeshe kitu pale wa Galatia. Kwiki haikuwa kwenye utaratibu wa kusoma, lakini hebu niende pale, nimekumbuka kitu. Wa Galatia mlango nafikiri ni wa 3. Wa Galatia mlango wa 3. Anasema mstari wa 28, anasema hakuna Myahudi, hakuna wala Myunani, hakuna mtumwa wala huru, hakuna mwanamume wala mwanamke, maana ninyi nyote mmekuwa wamoja katika Kristo Yesu. 29, hebu tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, go. Anasema na kama ninyi ni wanani? Ni wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna kuwa wa Kristo, kuna kuwa mali ya Kristo, kuna kuwa na kuunganika ukawa wa Kristo. Yaani kuna kuitwa wewe ni wa Kristo. Kwa hiyo tutakuja kuona maana yake mbele ya safari. Hapo nimegusia tu kwa sababu ya kwamba nililiona pale, lakini naamini tutaenda vizuri. Hebu tuende sasa tuende pale kwa Filipi 1.
Wafilipi 1:19. Wafilipi 1:19. Tumefika watumishi wa Kristo? Okay, hebu tusome 1, 2, 3 go. Anasema maana najua ya kuwa haya yatageuka kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuruzukiwa niligusia, lakini tutakuja kulitafutia mahali tulieleze vizuri. Maanake kuna mambo alionayo Roho wa Kristo, kuna mambo alionayo Roho wa Yesu Kristo ndani yako, na hayo mambo anakupatia wakati wa mwafaka, anakupatia wakati wa mahitaji, anakupatia kwa kadiri ya mahitaji. Haleluya! Unakumbuka wakati Yesu anawaambia mtakaposimamishwa mbele ya wafalme, msianze kujiuliza mtakavyojibu, kwa sababu wakati huo mtapewa ya kujibu na Roho wa nani? Roho wa Baba aliye ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu mlango, hiki kitabu cha Wafilipi, mtumishi alikuwa anaeleza mambo ambayo anayapokea kutoka kwa Roho wa Yesu Kristo. Alikuwa anaeleza, tutakuja wakati fulani tupata neema tupitie kwa upana kitabu cha Wafilipi. Lakini kwa mfano tukienda mlango wa 4 wa Wafilipi hiyo mstari ule wa 13. Mstari wa 13 tunaufahamu na tunausema mara kwa mara. Unasemaje? 1, 2, 3 go. Nayoweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake kuna mambo anampa na kumwezesha na yeye akayaweza yote. Na huyu anayesema yeye anitiaye nguvu ni nani? Ni Kristo. Ni Roho ya Yesu Kristo inayokaa ndani yake. Tutakuja kuona vizuri baadaye. Sasa hebu nije kwenye swali muhimu sasa. Swali muhimu linasema ni kwa nini ilikuwa ni muhimu Roho ya Yesu Kristo ikaa ndani ya waliomwamini? Ni kwa nini ilikuwa muhimu? Ni kwa nini ni muhimu namna hiyo? Ni kwa nini ni muhimu Yesu Kristo akae ndani yetu kama Roho wa Yesu Kristo? Ni kwa nini ni muhimu? Haleluya. Tuko pamoja eh? Sasa nitapita kwenye maandiko hapa, alafu tuone. Hebu tuanzie kwanza Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 pale tulikokuwa. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 pale tulikokuwa. 40 kwenye mistari 40 pale. Haleluya. Tumefika kanisa la Kristo. Nasoma kuanzia pale 46 naendelea mbele. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 naanzia 46, nasema lakini hautanguli huo nimeshasema. Ngoja nianzie 47. Anasema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka wapi? Mbinguni. Sasa huyu mtu wa kwanza ni nani? Kanisa la Mungu. Mtu wa kwanza ni nani? Adamu wa kwanza, ambao sisi kwa jinsi ya mwili tulitokea kwake. Tunaelewa hapo vizuri eh? Tulitoka kwa Adamu. Tulitoka kwa Adamu. Tutaona tulitokaje. Mstari wa 48.
kama alivyo yeye wa udongo. Tuko pamoja eh? Kanisa tuko pamoja? Masikio yamefunguka. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walio wanani? Hapa inaelewekaje? Kama alivyo yule mtu wa udongo, ndivyo na hao waliotoka kwa huyo wanani wa udongo. Kwa lugha nyingine, kama alivyokuwa Adamu wa bustanini, ndivyo walivyo wote waliotoka kwa Adamu wa bustanini. Tuko pamoja hapo eh? Haya, tunaendelea. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walio wanani wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo tuna watu aina mbili hapa. Kuna watu waliotokana na yule wa udongo ambaye ni Adamu wa kwanza, na kuna watu sasa wako hapa duniani ambao wametokana na yule wa mbinguni. Haleluya. Wako hapa duniani. Kuna watu wa yule waliotoka mbinguni. Wako hapa duniani. Wako wapi? Wako hapa. Wako wapi? Nione mikono yao. Haleluya, tumaadhimishe Mungu. Haleluya. Tunaendelea. 49. Anasema, na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, tulichukua sura yake, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye waneni wa mbinguni. Sasa hebu tumisikilize vizuri. Hapa ndipo penye eneo ambalo ni muhimu sana tusikilizane. Tunaposikia Adamu wa kwanza na tukasikia Adamu wa pili, hawa ni vichwa viwili vya uumbaji. Nataka kusema uumbaji miwili. Uumbaji mara mbili ambao Mungu aliumba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui nifanyeje. Ngoja nitumie lugha hii. Adamu wa kwanza ni kichwa cha uumbaji wa kwanza ambao Mungu aliukusudia kwa wanadamu. Hapa tumeelewana eh? Hapa tumefanya nini? Tumeelewana. Na Adamu wa pili na wa mwisho naye ni nini? Ni kichwa. Hebu sema ni kichwa. Ni kichwa cha uumbaji wa pili wa watu ambao Mungu aliwakusudia waumbwe chini ya kichwa cha Adamu wa pili. Tuko pamoja? Hapa tumeelewana eh? Kanisa tuwe pamoja, tusije tukaachana hapa. Hapa tumeelewana, kanisa la Mungu. Biblia inasema, hata kama sitakuwa naenda kila mstari, Biblia inasema Mungu alipomuumba Adamu wa kwanza, tunaanza na Adamu wa kwanza, akambarikia. Alimwambia, zaeni mfanye nini? Mkaongezeke. Wakati anamwambia hivyo, aliwaumba wote wawili, lakini mmoja alikuwa ndani ya mwenzake. Kwa hiyo alikuwa anaonekana ni nani? Ni mmoja ambaye aliitwa nani? Adam. Lakini Mungu akijua ratiba ya mbele, akawaambia, zaeni mfanye nini? Mkaongezeke. Swali linakuja, kwa sababu ilikuwa ni lazima wazae ili wafanye nini? Waongezeke. Kanisa tuko pamoja? Waongezeke, waitishe nchi, watiishe uumbaji ambao Mungu aliuandaa kabla ya huyu mtu kuja, ili huyu mtu akija aje au tawali na kutisha na kusimamia uumbaji wa Mungu. Sasa ameshawaambia zaeni mkaongezeke, akawabariki. Sasa baada ya hapo wakaendelea, baadaye kweli wakaanza kuongezeka. Baadaye wakaanza kuzana kufanya nini? Kanisa la Mungu, wakazana kufanya nini? Swali la kwanza, waliongezekaje? Walizaaje wakaongezeka? Walizaaje wakaongezeka? Kwa sababu Mungu alishawaumba wote. Biblia inasema wote aliwaweka kwenye viuno vya nani? Vya Adam. Ni lugha ya kibiblia. Wote walikuwa kwenye viuno vya nani? Vya Adam. Na ndio maana Adam alipokosea,
akaingia matatani, akaingia kwenye anguko. Yeye na uzao wote uliokuwa kwenye viuno vyake ulifanya nini? Uliingia kwenye anguko. Kanisa, tuko pamoja? Kwa hiyo kumbe watu wote walikuwa kwenye viuno vya Adamu, lakini wameambiwa sasa wakazae waongezeke. Walizaa kwa namna gani? Walizaa kwa utaratibu Mungu alioweka wa kuzaliana kimwili. Haleluya, kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu, tuko pamoja? Walizaliana kwa Mungu kumpatia Adamu mke, akawa na mke wake, wakawa mwili mmoja, na Adamu akatoa unabii pale, akamwambia akasema kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa miili mingapi? Mwili mmoja. Ndio unabii ulitokea pale. Kwa hiyo mke wa kwanza Mungu akampatia Adam kutoka kwenye ubavu wake. Mojawapo ya mchakato kwa nini ikafanyika ni ili iwezekane kuzaa na kufanya nini? Na kuongezeka. Baada ya hapo wakaanza kuzaa kimwili. Mtu mume na mtu mke wanakutana, wanazaa mtoto, wanazaa watoto, dunia ikaanza kufanya nini? Kuongezeka. Tuko pamoja? Tuko pamoja, kanisa la Mungu? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Swali linalokuja, Adamu wa kwanza ameshapewa namna ya kuleta uzao wake duniani. Kwa sababu yeye alikuwa kichwa tu, anatakiwa alete uzao. Na Adamu kweli alifanikiwa, ameleta uzao wa mabilioni kwa mabilioni. Na wanaendelea kuja, usikie watoto wanalia, wanaendelea kuja. Haleluya. Sasa nauliza swali, mnisikize vizuri. Adamu wa pili na wa mwisho naye ni nini? Ni kichwa. Ni kichwa cha uumbaji wa namna gani? Uumbaji wa pili au uumbaji mpya? Tuko pamoja, kanisa la Mungu? Sasa swali linakuja, yeye Adamu wa pili na wa mwisho uzao wake atauzaaje? Je, atatolewa ubavuni mke kama yule wa kwanza au atafanyaje? Mungu alimuumbia utaratibu mwingine wa kuzaa uzao wake. Haleluya. Tuko pamoja sasa, kanisa? Tuko pamoja? Mnataka kujua kwamba Yesu Kristo naye alikuwa alielekezwa awe na uzao? Sasa tuanzie hapo sasa. Tumeanzia kwa Adamu wa kwanza ili tupate nini? Mfano wa kwenda mbele. Sasa la kwanza, hebu tuende kitabu cha Isaya. Tuende kitabu kinachoitwa cha nabii Isaya. Kitabu cha nabii Isaya mlango wa 50 na ngapi? Na 3. 53, mlango wa 53. Isaya 53. Isaya 53. Tumefika watumishi wa Kristo. Tunajifunza, lakini kanisa tunajifunza. Basi kama tumefika, hebu tutafute mstari wa 10. Tunaenda kusoma. Labda nitoe utangulizi. Kitabu cha Isaya 53 ni unabii wa kuteswa kwa Masihi Kristo. Ni unabii wake, kwa sababu nikienda moja kwa moja mnaanza msienielewe. Ukianza mstari ule wa 3 pale anaeleza alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko ya nani? Yetu. Amejitwika nini? Huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu. 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa nini? Ilikuwa juu yake.
Hebu na kupigwa, na kwa kupigwa, hebu tumalizie wote 1 2 3 go. Na kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Ni unabii wa Masihi na mateso ya Masihi pale msalabani. Mstari wa 6 anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sote. Sisi sote. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama kondoo, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Anaongea habari za Masihi Yesu Kristo pale msalabani, kwenda msalabani. 8, kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani angeyajali? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake. Ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Haleluya! Kwa mpaka hapo tumeshapata picha. Anaongelea habari za Yesu Kristo, unabii wa Yesu Kristo msalabani. Nimeanzia huko ili tuende pamoja. Nilikuwa nalenga mstari wa 10, lakini na tuanzie hapo. Sasa mstari wa 10 naomba tusome sasa sisi. Mimi nimesoma haraka haraka kule juu ili tupate picha. Naomba tusome kwa sauti kubwa. 1 2 3 go. Haleluya. Kama haujapata ufunuo, narudia basi muwe mnafuatilia vizuri muone. Anasema lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Alafu anaeleza utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Hiyo ni kusulubiwa ili kuleta upatanisho wa dhambi zetu. Anakuja pale anasema ataona uzao wake. Ni nani huyo atakayeona uzao wake? Ni nani huyo atakayeona uzao wake jamani? Yesu Kristo, ambaye amechubuliwa kwa ajili ya upatanisho wa watu wa Mungu, si ndio? Biblia inasema ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Kwa hiyo Yesu aliletwa na kukusudiwa kwamba atakuwa na nini? Na uzao. Hebu tumaadhimishe Kristo. Haleluya. Kwa nini awe na uzao? Kwa sababu ni Adamu wa pili na wa mwisho, kwa ajili ya kuleta uzao wa uumbaji wa pili wa Mungu. Amen. Kwa hiyo Yesu Kristo anategemewa na alitegemewa kwamba atakuwa na uzao. Atakuwa na uzao, tena uzao mkubwa. Haleluya. Haleluya. Swali linakuja, huo uzao wake anaupataje? Kwa Adamu tunajua alivyoupata. Yesu Kristo tunaambiwa atakuwa na uzao, na uzao wake utakuwa mkubwa. Uzao wake kama alivyoahidiwa Ibrahimu. Alipewa ahadi pamoja na mzao wake. Akaambiwa kwamba uzao wake utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Sasa huyu uzao wake anaupataje? Anazaje kuwa na uzao? Lakini kabla tujaenda mbali, turudi. Nilisema tutasoma mistari mingi, ndio maana inabidi uwe na Biblia tena inafunguka haraka haraka. Hebu tuende Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu. Tunaenda na mistari. Mlango wa 12. Tumefika mlango wa 12. Okay, tutafute mstari wa 24 chap. Mkifika mniambie. Mmoja tayari, wengine naona nadonoa. Yohana Mtakatifu mlango wa 12.
mstari wa 24. Tumepata? Kanisa, naomba tusome kwa pamoja. Tunakaribia mwisho, tusome kwa nguvu kabisa. 1 2 3 go. Bali ikifa hutoa mazao. Hayo ni Yesu alikuwa anajisemea mwenyewe. Ni Yesu alikuwa anasema mwenyewe, kwa sababu mstari wa 23 anasema, na Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Anatukuzwa kwa njia ya msalabani, ya kwenda msalabani. Na akasema kwamba yeye ni chembe ya ngano. Yeye ni Adamu wa pili na wa mwisho, na yuko peke yake tu kama chembe ya ngano. Na anasema akiendelea kubaki hivyo hivyo atakuwa hivyo hivyo peke yake milele na milele. Lakini akasema akikubali kwenda msalabani atakufa. Lakini atakapokufa kuna mchakato utafanyika wa kimungu, alafu atazaa mazao mengi. Haleluya. Sasa tunaenda kuona kwamba huyu Adamu wa pili na wa mwisho amepewa kuzaa kwa namna gani. Tuko pamoja kanisa la Mungu? Tuko pamoja kanisa la Kristo? Changamkeni basi ili tuende haraka haraka. Efeso mmefika mlango wa 2. Mbona mjafika jamani? Biblia zenu zinakataa kufunguka. Zifungueni kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni saa ya mchana hii. Haleluya. Tumefika wa Efeso mlango wa 2. Sasa mimi ninaenda nitadunua kidogo. Mstari ule wa kwanza anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Anaendelea, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za miili yetu. Sasa ukiacha hapo ukaenda kidogo mstari wa 4 anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, haleluya, kwa kupenda kwake, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Mstari wa 5, hebu tusome kwa pamoja. Haleluya. 1 2 3 go. Haleluya. Anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alifanya nini? Alitufanya kuwa hai. Biblia yangu inaeleza alitufanya kuwa hai pamoja na nani? Na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo hapa sasa anaongea habari za ufufuo wa Kristo. Kumbuka wakati Yesu yuko msalabani, Mungu alituunganisha naye pale msalabani ili dhambi zetu ziweze kuondolewa. Hivyo Kristo akafanyika dhambi. Sasa Biblia inasema alipokufa akaa kaburini, na sisi katika roho ni kwamba tumekufa pamoja naye. Biblia inasema tulisulubiwa pamoja naye. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Tuko pamoja na kanisa la Kristo. Tulizikwa pamoja naye. Mungu anasema wakati Mungu anamfufua Kristo, wakati Mungu anamuhuisha kwanza, ameleta roho wake kumpa Kristo uzima. Anasema hakumpa Kristo uzima peke yake. Alimpa Kristo uzima pamoja na sisi kwa sababu tulikuwa tumeshaungana naye katika mauti yake. Yeye akiwa kichwa, sisi tukiwa akiwa kichwa cha uumbaji mpya, na sisi tukiwa uzao wake, tulikuwa tumeungana naye katika mauti, lakini wote tukawa tuko mautini. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipoleta roho wake kumuhuisha Adamu wa pili na wa mwisho, akakuta anamuhuisha pamoja na watu wake wote. Kule kwa Adam walikuwa kwenye kiuno, lakini kwa Kristo walikuwa wameshikamana naye katika mwili mmoja. Hebu tumaadhimishe Kristo. Haleluya. Sasa
Mstari wa 6 anasema akatufufua pamoja naye, akatufufua pamoja naye. Angalia sasa, anamfufua Kristo, lakini Biblia inasema alitufufua pamoja naye. Tumeshikamana, yani tulishikamania, yani sisi na Kristo tuliunganikia mautini, kwenye mauti ya msalaba. Tulipounganika tukafa, wakati Mungu anamuhisha, anampa uzima kwa roho wake, maana yake na sisi tukapewa uzima. Maana yake wakati Mungu anamfufua atoke kaburini, tukatoka pamoja naye. Tofauti sasa, yeye akapewa mwili wa roho, sisi tukawa hatuna miili ya roho, lakini roho zetu ziko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Anaendelea, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu akionyesha namna ambavyo watu wa Kristo watazaliwa. Kumbe watazaliwa kwa kuunganika na Kristo. Kila mmoja atakapomwamini Yesu Kristo akaunganika naye, ndipo atakapokuwa anaweza kuzaliwa. Hapa lilifanyika katika ulimwengu wa roho kwa watu wote waliokuja katika Adam, kwa sababu Biblia inasema kila aliyezaliwa hapa duniani, maana yake Mungu ameshamchagua. Tulisoma kwenye Warumi 8:29. Tunakumbuka watumishi wa Mungu. Kila mtu aliyekuja hapa duniani, kila mtu aliyezaliwa amezaliwa, maana yake Mungu amemchagua tayari kwa ajili ya kuwa ndani ya Kristo. Lakini ili kuingia ndani ya Kristo, Biblia inasema, na labda nimalizie hapa. Hebu tuende Warumi. Naenda kumalizia Warumi hapo, tumalizie hapo leo. Ile lingine tutaendelea sehemu nyingine kwa neema ya Kristo. Warumi 8:29 anasema hivi, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wangapi? Wengi. Sasa mnisikilize. Mungu alikusudia sasa watu aliowachagua, kwa maana wamezaliwa hapa duniani, alikusudiwa wote wafananishwe na mwanaye Yesu Kristo, ili wawe ndugu katikati ya mzaliwa wa kwanza. Ndivyo Mungu alivyokusudia. Hatua ya kwanza, mstari wa 30 unasema, na wale aliowachagua tangu asili hawa akawaita. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuwaita kwa njia ya nini? Ya Injili. Kwa hiyo tunapohubiri Injili, tunawaita watu waje wafananishwe na Kristo, waje wazaliwe wafananishwe na Kristo, wazaliwe upya wafananishwe na Kristo. Hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Kwa hiyo wale waliopokea wito wa Injili wanahesabiwa haki, na hao wanaohesabiwa haki, anasema aliowahesabia haki hao akafanya nini? Akawatukuza. Haleluya. Kanisa la Mungu, mnisikilize na hitimisha. Kwa hiyo, kwa nini ilikuwa ni muhimu Kristo kwa roho wake aingie kila aliyemwamini? Ni kwamba kila aliyemwamini akaliitia jina la Bwana, kama Warumi anavyotuambia, kila anayemkiri Yesu kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwake anaokoka. Na Biblia inatueleza sehemu nyingine kwamba pale ni kumuitia Bwana, ni kuliita jina lake. Pale chini anasema, basi wamuiteje pasipo kuamini, na waaminije pasipo kusikia, na wasikieje pasipo mhubiri? Kwa lazima mhubiri ahubiri, wasikie, waamini, alafu wafanye nini? Waliitie jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapoliitia jina la Yesu baada ya kusikia Injili, tunapoliitia jina la Yesu kwa imani kwamba tumesikia Injili, tukaamini, tukaliitia jina la Yesu, tukiamini kwamba alifufuka kwa ajili yetu, Biblia inasema pale pale roho wa Yesu Kristo anaingia ndani ya roho zetu, anaunganika na roho yetu. Inakuwa vitu vingapi? Kitu kimoja. Ana ile asili yote ya Yesu Kristo inaunganika na asili ya roho yetu. Asili yetu, kwa roho yetu, kwa sababu ni ndogo, inamezwa na roho ya Kristo. Kwa hiyo
kinachotawala pale ni asili ya nani? Ya Kristo ambaye ni mkuu. Kwa mwisho wa siku unakuta roho yako inafananishwa na nani? Na Kristo. Roho yako inafananishwa na nani? Na Kristo. Kwa sababu roho yake imeingia ndani yako. Tumesoma pale kwamba yeye aliongwa na Bwana amekuwa roho moja na nani? Na Bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu Kristo aingie ndani yetu ili kutuzaa mara ya pili. Roho wa Kristo anapoingia ndani yetu, kazi yake ni kutuzaa. Asipoingia ndani yetu, hatuwezi kuzaliwa mara ya pili, kama alivyosema kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 8 kwamba mtu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu mpaka amezaliwa mara ya pili. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo Kristo kuingia ndani yetu ndiye anayetuzaa. Na kwa nini yeye ndiye atuzae? Ili tufananie, ili tuwe mfano wake. Kama alivyosema pale kwa Warumi pale kwamba nasi twajua, anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanae, mfano wa mwana wake, ni ili tufanane naye. Asipotuzaa yeye hatuwezi kufanana naye. Biblia inasema kama walivyo hawa kwenye udongo, wale wa kwenye udongo wanafanana na yule wa nani? Wa udongo. Hivyo hivyo na wale wa mbinguni wanafanana na yule wa nani? Mbinguni. Kwa hiyo ni lazima tuzaliwe na Kristo mwenyewe ili tufananie Kristo. Ni lazima aingie ndani yetu, atuzae kwa kuachilia uzima wake na kila alichonacho ndani yetu, tufanane naye kabisa. Na tukisha kuwa tumefanana naye, tunakuwa ni watoto wa Mungu, kwa sababu na yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Hebu simama.